Spin master, keep it calling, keep it calling. Ah, yeah. Shikilia hapo, DJ show. Eh, nakwambia leo ni kukata jasho. This is a day like no other. Every Saturday, Urban Hype Show. Me, your host, Jose Young David. Nakwambia pale Facebook pia, nifuate at Jose Young David. Pale Twitter at Jose Young David. Instagram at Jose Young David. YouTube, Jose Young David. Alafu, pale Facebook Kioneki TV. YouTube pia ni Kioneki TV live. Every Saturday saa 8 mpaka saa 10. Alafu, DJ Show. Ebu, sema your accounts. Ndio watu wa kufuate. Instagram, unifuateka DJ Show 254. Facebook, DJ Show 254, the same. I think you need, sir. Okay, sawa. Alafu unataka kuingia pale Facebook live, naona kumewaka moto. I want to big up watu wawili watatu wenye naona wameingia saa hii. Naona Wamboi, Waboss, Wamboi anasema niko ndani. David Suna anasema moto sana. Alafu naona Robert Jim Waura anasema niko ndani. Moses Ngaru anasema steam na ipande. Alafu nawaambia naona mob love. Nataka kusema tukikuja to the conclusion the show, sisi tutakuwa tunawaangushia moto, ila kitu na request ndio tunakupatia. Nasema asante sana. If you want to be a guest, holla at